Aroma ikikuwa go. Mimi alisema ukitoka Nairobi, nitaleta kinyasa mpya. Yangu ilipachoka. Yangu ilipachoka pale inaingiza msipi. Sisi shule yetu watoto wananunua pocket money. Ulitumia pesa ninunua pocket money. We do to fire. Ndio nisikia njaa kwa shule. Huku ni wapi? Ke? Kumi? Kwani kwa kinyozi kuna kuma na furiki? Ini nini? Ini waita sterilizer, ini kuweka mama nini ndani? Mama... Masini? Yee, masini. Ndike paliki. Inakaa nini? Hivyo kuna nyoka hapa ndani. Hili picha. Na pale juu nafanana kama kijigeni. Kijigeni? Kijigeni. Hapo ni mali wanaosha watu miguu. Wanafanyiwa pedicure. Je, na hizi viti zinakaa sawa kama tajiri. Na sisi tunajua ni tajiri. Wewe tajiri. Acha kitu. Hapo. Sawa. Nasikia nini? Nasikia vizuri. Tena nataka style ile nataka. Mimi ni choro tani. Choro tani. Songo nataka choro tani. Welcome to Spaliu. We are located at Kileleshwa Olenguruone Road. Mi utamani kwenda majuu kandege. Jamani kwenda majuu. Imagine unaongea tu English the whole day. Jamani kwenda majuu. Yaani umekaa tu hivi hakuna hata mtu anakuambia nitakufinya. Imagine. Hakuna tembea street hakuna mtu mtaambia bwaki. Hakuna. Hakuna. Walai tena. Hakuna. Unakuja hakuna hata mtu anaona. Kwa nini kesho? Imagine. Unatembea unakula na mzungu anakuambia is it tomorrow? Is it tomorrow? Hadi hakuna mtu anakuambia monchoka. Monchoka. Ada ngumi ni mbwe. Ngumi mbwe hakuna. Lafu nataka kutoka Kenya. Ngumi si jamo. Siwezi toka. Kenya si hami. Ati ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Sasa mzungu anakuambia. Ulisikia. Is where you had. Where you had it? Hakuna hata mtu anaweza ni test ali. Danko rata. Huko tu ni yes I know. Yes fuck. Blood fucking. Uliona venye walichanganya Diamond. Blood fucking. Alafu tuende. Alafu tuende. Hatuendi. Kenya tuhami. Jina kama Ngugi wa Thiong'o, kivuta kibwana, Urirogo Manduli, Oparanya, Matiang'i, jina kama Irungu Kang'ata. Hiyo hapana ndugu yangu. Hiyo mtoto anashinda kwa ba. Hiyo hapana. Na jina kama Amos wako. Mike wako. Lakini kuna majina zingine ukiita mtoto akiwa mdogo. Unajua tu mtoto atakusumbua huyo. Utakuwa umechoma. Jina kama Ex Yandela. Attention sika. Anashinda tu kwa mniti. Akipata akipeana mimba anatangaza. Anatuambia. Mtu kama Eric Omondi. Asubuhi amekonda, jioni amenona. Unapatia mtoto jina kama Kinudia. Kinudia. Huyu atakonfuse, atakonfuse. Unajua kani mwanamke ama ni mwanaume? Ujui yako wapi? Akotuna maduba. Maduba. Lakini mwanaume. Nani mwanaume? Jina. Jina. Unapatia mtoto wako jina. Kama Shakila. Shakila. Ule Alisha. Ule anataka fame. Mtoto wako ata expire haraka. Expire haraka. Maki wako. Isi ibisi kwa nini atufuta vita tusaidi. What do you say? Wanatufunza kuchinja kuku tukapelekea shuleni wakule. Si watufunza kushika mabunduki. Watutumu huko na ekipia. Hey! Wana kupigana na magaiti. Mike wako. Ochonjo. Nataka tuongeleshe wanaume hapa hivi. Ambie wanaume kweli. Juu kuna maneno zingine wanaume wanaekelea tu wanawake bure kabisa. Sana sana. Mwanamke hapo nje hahitaji pesa zako. Kabisa, hataki pesa yako. Yeye anataka ni security yako. Attention yako. Love. Affection yako. Respect. And you yourself. Yeah. Si shoti wanataka nini? Salary yako. Yeah. This man. Watu
wanafanya tu vitu za upuzi na mtu wana trend out of nowhere. Kitu kidogo tu na trend. Eh. Mtu alisema tu monchoka. Na hivyo ndo alimonchoka. Hivyo ndo akamonchoka. Na alienda. Hadi mwingine akasema kwa nini kesho? Kwa nini kesho? Kwa nini kesho na akakesheka? Na kesho akakesheka. Mwingine akakuja akasema nini? Alishika tu ugali. Hivyo ndo alishika pesa. Akapewa jimpia. Jimpia. Fully equipped. Kuna mwingine akakuja akasema nitakufinya. Hivyo ndo alifinyika. Pesa ilimfinya. Alifinywa na doo. Kuna mwingine tena akakuja hapo. Ngara wewe ungarie pasta. Ngara wakuita Illuminati. Ngara wakuita wash wash. Ngara hii ni ya kuosha alta. Bwana wenyewe. Ana trend. Hivyo ndo jamaa ana trend. Hata wewe saa hizi. Yes. Ukikula tu saa hizi mafi. Ukikula tu saa hizi mafi. Sasa unasikia hivi mungai. Yes. Hii safari ya kula mafi ulianza lini? Hizo jalama na kuita pale kwa jalango TV. Ndugu yangu. Sanitize. Umekula mafi sana. Unanuka mafi. Umekula mafi kilo ngapi? Unakula mafi kilo ngapi? Kidogo kidogo jalama shatoa sile. Hata kazi shapatikana. Kuna kazi. Pale Nairobi water and sewage company. Utakuwa unang'oa mafi pale chini. Ah, inshallah. Ingine ndio hivi. Utafanya advert. We'll be doing an advert. Hii advert tutakute pale kama unakoni. Na hivyo ndio una trend my friend. Hey! This man is life no balance. Confused generation. Aroma kiwako. Tulisema nikipita KCPC. What? KCPC. Ah! Jamu utaninunulia vaksini ya corona ni chese. Hey! Confused generation. Usikuje nyumbani kama uone hiyo vaksini. Yes! Who did this to us? God have mercy upon us. Sasa ni hapa. Sasa hapa ni wapi mnanileta? Eh? Hapa ni wapi? Unyoe nywele wewe naye. Mnanileta kwa watu wa corona? Hapa ni barber shop. Hey. Kinyozi. Na bado kuna jacuzzi ndani. Kuna hizini karafa kwa na chui kuna marumu. Mimi najua vitu zenu wasifanyi kazi. Hata hey. Mtazaleta mtu kwa karafa. Aje anakuja kunyolewa. kumbe wanauzanga super guru. Super guru. Balu. Wanafanya barber shop, wao utanyolewa. Jacuzzi na body treatment. Body treatment. Wana treat mwili. Hivyo wanafanya kasobi. Tunafanya shopping. Hiyo shopping. Wewe unasumbua mzungu. Sasa ngo shida. Wewe utakuja kulala na hilo. Ni hapa hivi. Okay. Nita. Ngoja. Nini? Kwanza nyasi nachitazamia kwa nyumba. Nyasi namiangaja kwa nyumba. Hiyo nyasi. Hapa mnavaa kuleta ng'ombe ikule hii nyasi. Hii ni kapeti. Ni kapeti. My baby.